ndio simu anaongea. Hata hapo alisema airport imeenda. Ruta ameuza airport, ameendea Mwinda akasema huyu ni mwenda wazimu. Sio jua kutoka leo mwenda wazimu akikwambia kitu chukweni ukweli. Na mwenda wazimu ukiona kitu mwenda wazimu akikwambia leo, hiyo kitu amefikiria 1 year nyuma. Hawa. Unajua mwenda wazimu mtu wako kufikiria pole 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 pole. Sasa ndio huyo kijana aseme hii kitu ni alio hii kitu aliona 1 year ago. Ndia kuje, aseme. So wa Kenya nikimalizia, tuungane. Tuchukue kura kwa wingi. Weka kura yako. Weka kura yako. Ikifika 2027, piga. Na usimame hapo. Omoshi, nikona swali. Yes. Tuliona leo, baba alitoa notice akasema ameachia Anyang' Nyong'o party. Kitu yoyote yenye party leader anahitajika Anyang' Nyong'o ndiye atasema, lakini kuna watu wanahisi bwana Orengo anaachwa nje sana. Maoni yako ni gani kusisi? Oh, then wacha nikwambie. Mimi ni others kwa ODM. ODM kuna wenyewe. Na hata tukirudi hapo nyuma, ukiangalia kati ya Orengo na Anyang' Nyong'o. Anyang' Nyong'o alikuja mbele. Aliingia ODM mbele ya Orengo. So Raila Odinga ni mjanja. I think kuna pale nyuma tulikuwa na vita ya watu wawili. Ali Hassan Joho na Oparanya. Raila akamwambia Ruto pea Oparanya kazi. Pea Joho kazi. Bas, akabaki na nani? Akabaki peke yake. Akasema oh, Orengo 2022 mimi natoka si Orengo ni mtu wa Sago. 2022 alipinga Raila. Tuo tu alipinga Raila. So kuna watu wana support mimi kwa most mimi mtu wa Siaya na support Orengo. Lakini mimi ni others kwa ODM. ODM kuna wenyewe. Raila sio mjinga. Ape Anyang' Nyong'o. Atasahi kila kitu ukitaka tunilizo Anyang' Nyong'o. So Anyang' Nyong'o, wacha sasa tukwambie. When you party leader ya ODM, atuna kazi. Atuna kazi. Kazi atuna. Yes. Baba alikuwa ametunyima. Na umepewa. So, wewe ndio sasa tutakuja kwako. Sibui na mapema kwa mlango yako. Na wenyewe ni muoga. Tunakuja kwa... Na wenyewe unakuwaga muoga. Mwimaliza. Mukata.